Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Sindi TV. Leo hii nitakuletea namna ya kuhack namba ya mtu, labda mpenzi wako au mtu yoyote ambaye unataka kumhaki, hata kama hayupo upo nayo, ila hata kama huna simu yake ila una namba yake. Cha kufanya, hakikisha kwamba una simu aina ya smartphone au hata simu za batani, simu yoyote. Alafu pia hakikisha kwamba unatumia mitandao kati ya Vodacom, Tigo, Airtel na Halotel. Pia hakikisha simu yako kama ni smartphone ni Android, sio iOS, ila kama ya button ni simu yoyote. Cha kufanya ni unaingia katika dial pad, yani sehemu ya kupigia. Utapiga nyota leli 61 leli. Hapa unaingiza namba ya yule mlengwa ambao unataka kuhaki, ambao message zake zote unataka wewe unazipata. Kwa mfano 0718256555. Alafu nabonyeza leli. Baada ya hapo utapiga okay. Then utachagua mtandao ambao unataka uwe unapokea. Uwe unapokea ujumbe wake anaotumiwa, simu zake anazopigiwa, uwe unazipata na wewe. Kwa ujumbe ukitumwa kule, yule mtu inamfikia yeye pia na wewe bila yeye kujua. Haya, kwa mfano hapa tutapiga okay, tuone kitatokea nini. Hapa itatuambia mini code started. Hapa inakuambia call forwarding registration was successful, kwamba ulichokuwa unataka kukifanya umefanikiwa. Kwa huyu mtu akitumiwa tu message moja kwa moja na mimi kwangu, nitapata message. Kwa hiyo hapa nikiona nitavyojiridhisha, labda unamchunguza. Hii hususan ni nzuri kwa kumchunguza mchumba ambaye unataka kuja kumuoa na nini na mambo mengine kama yale hapo. Haya, kwa mfano labda umeridhika na ulichokifanya, hata baada ya siku ngapi umeona kilichokifanya unataka kukitoa, utabonyeza leli kupitia ile simu yako, leli 61 leli kupitia simu ile ile leli. Alafu utabonyeza okay. Utachagua mtandao ambao ulikuwa unapokea hizo message. Kwa mfano hapa ni Tigo. Utabonyeza okay. Hapa watakuambia call forwarding service has been disabled, kwamba service yako, huduma yako imeondolewa. Ukumbuke kwamba huduma hii utakuwa nayo, utaitumia pasipokuwa na recharge yoyote kwa mwezi na nini. Cha kufanya tu ili uendelee kupata huduma kama hizi, subscribe Sindi TV, share na like, comment chochote ili uendelee kupata vitu vizuri. Uwe wa kwanza kupata vitu.